nataka niwape faida moja ndugu zangu waislamu. Yakulu al-habib sallallahu alayhi wasallam, mtume Muhammad asema, inna min afdhali ayyamikum yawmul jum'ah, hakika siku bora kwenu nyinyi ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni wingi kuniswalia ndani ya hiyo siku ya Ijumaa, kwa maana ndio siku bora kwetu sisi waislamu, ndio bwana wa masiku ni yawmul jum'ah. Mtume asema fanyeni wingi kuniswalia ndani yake, bi anna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu mimi huonyeshwa, swala zenu mimi hufikishiwa. Ndugu yangu muislam, popote ulipo katika hii dunia, unapomswalia mtume swala yako anafikishiwa hapa, unapompisia mtume salamu, salamu yako anafikishiwa mtume hapa. Enyi mloamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, tumswalie mtume Muhammad. Swala yako moja unapomswalia mtume, Mwenyezi Mungu hukusamehe dhambi 10, huandikiwa thawabu 10, ukapandishwa daraja, ukateremkiwa na rehma kwa swala moja ya mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mloamini, tumswalie mtume Muhammad.